Kweli. Lakini ukifungua mlango familia ikaingia, atarushiwa mishale, atachoka. Akishachoka mtu huenda, akienda utabaki na mama, utaleta ataenda, utaleta ataenda, kwa sababu ya ile roho ambayo imegonga nyumba yako through your family itakuacha ukiteseka. Lakini wale ambao nasikia uchungu juu yao ni hawa watu waine, wewe, hawa watoto na huyo. Kweli. Advice yangu ni kwamba uishi maisha yako, mwambie mama, mamangu na kuheshimu, lakini hakuna mtu ako na proof kwamba mke wangu ni mchawi. Na kama ni mchawi, okay, sinifukuzwe niende niishi na yeye, tuishi sote wachawi. Sababu I tell you the truth, mwanadamu huchoka. Akishachoka anasema pana, wacha niende. Akishaenda, ile mpango wa shetani kwamba usikae na ndoa, mamako atakwambia tafuta mwanamke mwingine, wanawake wako wengi hapa kwetu, utachukua mwingine. Ile roho ya divorce, kukaa peke yako, itamea. Sasa utajaribu ndoa hii, anaenda, unajaribu ndoa hii, anaenda, alafu unabaki na machozi. Ushauri wangu, protect your wife. Thank you. Protect your wife. Just respect your mother, but play your game cleverly. Just be wise in your game. Usimkosee mama, usimkosoe. Unaongea na mke wako, the best way, love your mother-in-law, help her wherever, in any way unaweza kumsaidia, msaidie. Unanielewa? Na usiketi na mtu yeyote akiwa anaongea juu ya your in-laws. I really love my mother-in-law, na ilifika tu mahali akaanza kuniaccuse na uchawi. Nikaenda nikamwambia, mama, kile unachoongea sijui. Na I've never thought ill of him. Kafika mahali akaniambia nimepiga kidonda chake picha, nimepeleka kwa mchawi. Nikamwambia, mama, sijui hilo jambo na sina lolote la kinyume. Na mimi nimekuja kuongea kwa sababu ni unaongea na sisiki vizuri, pia vile tunavyoishi, nikikusalimia unanyosha mkono na umenikunjia roho, si vizuri. Hapo okay. Anafanya tu hivi, lakini ndani imekunjana. Habari mama, anafanya tu hivi. Ikafika mahali nikaenda nikamfesa, akaniambia, mimi nikikuona sitaki kukuona na hata sitaki kukaa kwa meza moja na wewe na sitaki. Mama huyo. Mother-in-law. Sitaki kukaa meza moja na wewe, sitaki hata ukiingia kwangu hata kukaa na wewe. Nikamwambia, mama, hiyo unaongea sijafanya, sijai kufikiria, na nimekuja tuongee maana wewe ni mamake bwanangu, ninakuheshimu, ninakupenda, na niko na watoto, ni kizazi chako pia, si changu peke yangu. Sasa nimekuja mimi nimejiongea, ondoka ama nipige nduru, mchawi amekuja. Nikamwambia, usipige nduru maana sijafanya lolote. Akanambia niondoke na nihame kwake. Na mzee anasema nini? Nilimweleza mzee, akaniambia tulia tu. Nikamwambia imefika mahali nimeambiwa nitoe mali kwake, nihame kwake, lakini ningeomba tu zungumza naye, mimi nina uhakika sina lolote, sijafanya chochote, sijaenda kwa mchawi, sijui mganga. Kama kuna mganga najua ni Yesu. Mmeishi miaka mingapi? Tukana 7 years kutoka 2014. Mumeo ako na wandugu wangapi? Ako na brother mmoja mkubwa yule pale. Ako wapi? Brother ako wapi? Brother yake huyo. Oh. Lakini sidhani kama ni mara yako ya kwanza wewe kuingia hapa. Hii ni kazi. Kwa nini huyu anakuwa accused uchawi na si mchawi? Mimi bwana pastor nakaanga hata mimi mbali. Nilikuja nikiwa mgeni, nimeitwa na mamangu, nisikia ni mgonjwa, sasa nikaja kumwangalia. Sasa ndio nilikuta hizo fujo nyumbani. Kwa kwamba mimi ni mgeni, nakaa shamba ingine huko nyumbani. Sasa
haya mambo mimi niliyakuta. Sijui chanzo. Hata kama ujui chanzo, nani firstborn? Ni mimi. Si ni wewe ndio unakalisha watu? Nilikuwa nataka kuwakalisha, lakini kwanza mama nilisema mimi tuche kwako tupate ushauri wako kabla tujaenda kukanya. Nyumbani kwenu ndio kuna uchawi. Yule binti yako cleaner, I don't know her. Siwezi muunga mkono. Ni nyumbani kwenu huko kwa boma yenu ndio kuna uchawi. Yule binti ana uchawi. Tajua hapa. Taenda kusema nao kwa na pastor. Ha? Tasema na nyumbani tutazungumza nao. Mkae tu. Mwambie mama. Nani alimwambia mama mke wako ni mchawi? Nani alimwambia mama mke wako ni mchawi? Kwa kweli hatukuweza kujua nani alimwambia. Wewe ndio mama? Hapana. Wewe ndio mama yake hao vijana? Yule ni mkaza mwanao. Nani alikwambia yule ni mchawi? Mimi niliona ananiletea chakula kikanidhuru. Akaniletea safari ya pili kikanidhuru. Alileta chakula gani? Mandizi, matoke. Matoke. Na mchungaji sisemi urongo. Pole pole. Kuna vitu alitumia visio vya kawaida. Pole pole, haina neno. Sina hasira. Ni wangu nimewalea mwenyewe. Pole pole mama. Na nimeishi naye vizuri. Siungoje niongee. Nikuulize swali. Niulize. Alileta ndizi ili kudhuru kivipi? Pressure. Hata nikajaba ngokuwa.